kumsikiliza vizuri. Sisemi mimi, sikiliza Biblia. Akili ipo nyumbani. Iweke kwenye Biblia, ni Biblia sio mimi. Inasema. Inasemaje? Au labda uone. Iya. Soma. Naam. Ndio. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Ndio. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo. Eh, ambaye hakumfufua. Ndugu yangu, maneno hayo kwenye Biblia yapo hayapo? Yapo. Yapo. Yanasema nini? Mnasema Yesu kafufuka. Kumbe Mungu anasema kumfufua nani? Lakini andika ni nani? Nasema hivi. Sasa wewe unapokuwa msemaji, unakwenda mjini kwamba je, wewe unasema eti nasema hivi. Sikiliza ndugu yangu. Omari, Omari. Wewe unataka naam, wewe ni wajibu kama unaikataa Biblia, mimi sio kitu cha. Hiyo Biblia ni ya kwako mwenyewe. Mnaitumia kanisani. Wewe ungesema hivi, andiko hilo mimi sijasomewa. Mwalimu, naam, eti anauliza wa Korinto ni watu gani? Labda ajui kaandika nani. Andika, msomee moja moja. Eh, moja moja inasema. Eh. Kumbe Mungu anasema kumfufua. Rudia andiko ajibu. Naam. Naam. Na sisi tunaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo. Ambaye hakumfufua. Mpe rafiki yangu. Andiko linasema Mungu hakumfufua nani? Wapi tena? Si hapo. Kristo Dodoma hii, kwa sababu kuna vyuo vingi vya Biblia hapa vingi. Akatokea Mkristo wa aina yoyote, akaja akathibitisha kweli Yesu alikuwa. Na mimi mpiga kengele, mimi mtalisha mkate hapa ndani. Hayupo, atokee. Atoke wapi? Sisi ndio walimu wenu, sisi ndio maprofesa wa kazi hii. Tukikwambia kitu hakuna, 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 hakuna.
mizambi yenu. Umeona? Yesu anasema mimi naondoka mnakufa na mizambi yenu. Hakuna kubeba dhambi ya mtu hapa. Unakuta kuna alama ya X kosa, ambia wii mtu wa motoni kisha mkosa ya Mungu. Unajua tu huyo anakwenda motoni huyu. Sehemu yoyote unapokwenda kwa kuta msalama ni danger. Ukikuta barabara umewekewa cross, barabara imefungwa. Ukienda shule ukiwekewa kosa, wewe hesabu akili una. Yaani kile unapoonekana msalama ina maana danger. Anajua mtu wa motoni huyu. Yesu alishaaga